mlipata muktasari peke yake. Eh? Mlipata habari kamili ya tarehe 9 mwezi wa 8. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kaguma hapa, mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Eh? Ati mpangumbi? Ati Kaguma mnasemaje? Na Imendi Central? Na Meru? Mumekataa kupangwa? Sasa wacha mimi niwaulize. Sasa nyinyi, sisi ndio tuliunda serikali 2013. Si tuliungana sisi wote, watu karibu milioni 10. Si tukatengeneza serikali 2013. Si tukatengeneza serikali 2017. Ni kweli ama si kweli? Siku hiyo tulikuwa tunatengeneza hiyo serikali, kitendawili alikuwa na sisi? Mata Karua alikuwa na sisi? Si walikuwa wanatupinga? Si walikuwa wanasema hatufai? Sasa mimi nataka niwaulize, ati kuna watu wako na kiburi na madharau, ati wameenda kuketi kule Nairobi, ati wanasema sisi wote hawa watu milioni 10 tuliunda serikali 2013 na 2017, ati hakuna mtu ya kutuongoza sisi watu milioni kumi, ati mpaka wameenda kukodesha ati mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kaguma, wale wako Nairobi kwa hiyo mkutano ya kujaribu kutupanga ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8. Si hawa watu tutawaonyesha watajua hawajui? Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui? Ama ni aje? Yaani sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Kaguma, ati mtu anataka kwenda kutuletea yule mtu ya kung'oa reli? Ati yule mtu ya kujiapisha? Ati yule mtu ambaye hajajenga barabara, hajui mambo ya stima, hajui mambo ya maji, hajafanya chochote hapa, hata sadaka peke yake kanisani hajalete? Mimi nauliza nyinyi, si hawa watu wanatuonyesha madharau makubwa sana? Sasa mimi nataka niwaulize, ile mtu ya kitendawili ati anasema ati anataka kuja kubadilisha katiba kwanza, sijui aongeze mamlaka ya nani, sijui aongeze vyeo ya viongozi, ati akuja aanzishe rege tena? Sasa mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi, nione kwa mkono wale wanasema kwa uchumi. Sijui kama tunaelewana bwana. Si hawa watu wako na kiburi mingi? Ndio tunataka tuwaambie. Simuliona tulitoa manifesto juzi, ile tuliandika pamoja na nyinyi? Si tulikuja hapa Meru tukasikia story yenu? Mimi nataka niwaambie, tumesema kama Kenya Kwanza, priority yetu number one, lazima tupunguze gharama ya maisha. Lazima tupunguze gharama ya maisha. Wananchi wengi wanalala njaa, wananchi wengi wanahangaika, ni kweli ama si kweli? Bei ya unga, wakati nilikuwa nasaidia Uhuru Kenyatta 2017-2019, bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi wanafanya na kitendawili, bei ya unga imepiga pesa ngapi? Imepiga pesa ngapi? Si imepiga shilingi 200 karibu na 50? Ni kweli ama si kweli? Siku ile mimi nilikuwa nasaidia Uhuru Kenyatta, bei ya fertilizer ilikuwa 250. Saa hizi bei ya fertilizer imefika shilingi 6,500. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, wale wanataka kutubebea huyu kitendawili, si wanaona sisi wanatubebea ufala? Si wanatubebea ufala? Tukipatia kitendawili aongoze, kama saa hii unga imefika 250, si akiongoza bei ya unga itafika 500? Mnataka bei ya unga ifike 500? Kitendawili aende nyumbani asiende nyumbani? Atembee asitembee? Aende asiende? Aende asiende?
aende asiende. Wangapi wanasema kitendawili aende nyumbani? Jambo la pili, sisi tunasema hivi, tuko na vijana wengi Kenya, my friend. Hawa vijana wengi Kenya hawana ajira, ni kweli ama si kweli? Tuko na vijana zaidi ya milioni tano, hata wa hapa Kaguma, si namna hiyo? Wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, shida yao hawana ajira. Ama ni aje jameni? Ati wacha niwaambie, juzi kitendawili ameenda Bungoma akasema ati shida ya Kenya kubwa sana ati ni ujinga. Sasa mimi nauliza wewe mtu ya Kaguma hapa, bado kuna mtu mjinga hapa Kaguma? Bado kuna mtu mjinga hapa Imenti? Na Meru kuna mtu mjinga? Kama kuna mtu mjinga, si wengine ni kitendawili peke yake? Ama ni aje? Mimi namwambia mzee wa kitendawili, wacha maneno my friend. Mambo ya ujinga iliisha 1963. Saa hii wa Kenya si wajinga tena. Hakuna wajinga tena Kenya. Kuna upungufu. There is a shortage of foolish people in Kenya, my friend. Hawa vijana shida yao ni ajira. Wamesoma, wako na certificate, diploma, degree. Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na shida yao ni biashara. Ama mnasemaje watu wa Kaguma? Na ndio tumesema, mulisoma manifesto yetu. Kwa sababu changamoto yetu kubwa ni mambo ya ajira, ndio tumesema textile industry, leather industry, agro processing, value addition, manufacturing, housing, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, these young people of our nation. Simulisema manifesto yetu, that is our focus, that is our focus. Mpaka hawa watu wa kitendawili wanaanza kusema ati manifesto yetu iko na detail mingi. Lazima ikuwe na detail mingi kwa sababu Kenya iko na matatizo mingi na lazima ishughulikiwe one by one. Tumekubaliana jameni? Jambo la tatu tunasema wera ni wera. Ama si kazi ni kazi jameni? Si kazi ni kazi? Tumesema hata kama kazi yako ni kidogo, wewe mtu ya hapa Kaguma na wewe mtu ya hapa Imenti, hata kama kazi yako ni kidogo, ni jukumu letu tukusaidie ili kazi yako ndogo iwe kazi kubwa kesho. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Mumesikia hao watu wa kuzimia ati wanasema hao watu wa bodaboda ati ni wakora, ati wanasema ati mama mboga ati ni takataka, ati wanasema ati mtu ya mtumba ati anauza nguo ya maiti. Si hawa watu tutakutana na hao kwa debe? Si hii kiburi na madharau watawacha? Watawacha ama watawacha? Namwambia mzee wa kitendawili, wacha madharau. Hata kama ulizaliwa kwenu ukivalishwa suit, sisi wengine tumezaliwa, na hata mimi nasimama hapa leo, mimi nilivaa nguo ya mtumba, lakini leo mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani iko shida gani? Ama ni aje? Hii watu wawache madharau bwana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tunawaambia wera ni wera, na kiburi yenu mutawacha mara hii. Ama namna gani? Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, ili tuondoe kiburi na madharau ya watu wachache, tumesema tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Wewe mama mboga, tutaweka pesa ya serikali kwa biashara yako. Ama sijui kama tunaelewana. Mimi nimefanya arambe nyingi sana Kenya. Nimefanya arambe ya boda boda, nimefanya arambe ya kina mama mboga, mpaka mtu ya kitendawili anapiga makelele. Oh, William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 2 kwa kina mama. Sijui ametoa milioni 1 kwa boda boda. Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua bilioni 50 pesa ya serikali tuweke kwa biashara ya hao watu wa chini. Ndio madharau ishe. Si ndio? Ndio madharau ishe hii Kenya. Ama mnasemaje watu wa Kaguma? Si namna hiyo? Watu waache mchezo. Na mimi nataka niwatangazie hapa, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri watakesi meza moja, tuongee mambo ya Kenya. Yes. Watu waache hizo. Ndio kama naelewana. Arambe!
Arambe. Arambe. UDA. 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Naona mko chonjo sana nyinyi watu wa Kaguma. Sawa sawa. Nyinyi mko tayari tuunde hii serikali mwaka huu. Ndio tuondoe hii madharau ya watu wachache. Na tutengeneze Kenya inafaa wa Kenya wote. Ni kweli ama si kweli? Mko tayari? Mko tayari? Mimi niko na maswali mawili peke yake. Swali moja. Munasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza. Ndio tupange ajira hawa vijana. Na tupange biashara yenu. Hiyo kazi ni kazi. Na tupange kilimo. Tuondoe njaa. Ni kweli? Hebu nione wale wanasema mnakubali uchumi. Niko na jambo la tatu. Niko na swali ya pili. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na huku juu. Kampuni kubwa wale wanajulikana mabwenyenye, ati wakati wakimalizana nayo iteremuke chini iwafikie na huku chini. Lakini hata rais wa Marekani wa sasa amesema hii model ya uchumi inafaidi watu wachache, inaweka watu wengi umaskini, inaitwa trickle down. Nyinyi mnataka tuendelee na kupanga na juu mngojee chini, hamujui itafika lini? Ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tuendelee na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini. Ndio tupange ajira hawa vijana kwanza hapa chini. Na tupange biashara yenu kwanza hapa chini. Na tupange kilimo kwanza hapa chini. Ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom. Alafu tuende up. Bottom. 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 Wapi watu ya bottom hapa, hapa nione bottom. Tumekubaliana jameni? Watu ya Meru tumekubaliana? Mnasema tutatembea pamoja safari hii? Hebu ni wale wale wanasema tutatembea pamoja. Aya. Wacha ni muite ndugu yetu Rigathi Gachagua, deputy captain wa team ya mahasla ya UDA na Kenya Kwanza. Watu wa Imenti ya mjambo. Mugeni. Mugeni kairi. Muriega andu aitu. Muriega ringi. Ngai aiciarane mwathani agocwo, mwathani agocwo. Watu nyinyi ni watu ya chama ile yetu gani? Ile ya Moses Kirema? Ile ya William Ruto? Ile ya Rigathi Gachagua? Ile ya Mzee Kalendore? Ile ya Kadori Murungi? Ile ile ya Wirubaru? Ndio yenu hiyo. Harambe. Harambe. Hapo unga imepanda ama iko chini? Munajua nani amepandisha unga? Ni nani? Eh? Nani amepandisha unga? Kitendawili? Muko na habari? Unajua Uhuru wetu Rais Kenyatta tulimpatia William Ruto amsaidie, kweli ama uongo? Siku William Ruto alikuwa anamsaidia Uhuru Kenyatta, unga ilikuwa shilingi 90, kweli ama uongo? Kazi ya Kenya ilikuwa inaendelea, kweli ama uongo? Uhuru akaenda akachanganywa na ile mzee, akafukuza huyu William Ruto, akasema anataka yule atamshauri akuwe mzee ya miaka 80. Si hapo ndio mambo yaliharibika? Si mzee kazi yake ni kulala? Si ni kulala? Sasa unga imetoka 90 mpaka 230. Wamepandisha mpaka sabuni. Si ni kweli? Mimi nasikia ati bei ya karae iko juu ya sabuni. Ni kweli? Hata sufuria bei yake iko chini ya unga. Kweli? Sasa tunataka tujiandae, mkuwe tayari, tuchague William Samoei Ruto ateremshe bei ya unga. Huyu kitendawili pia amesema ati vile hataki watu ya Mount Kenya na sisi ni wakulima, akamwambia Uhuru Kenyatta na Uhuru akakubali ati fertilizer itoke 2500 mpaka 6500 hata watu ya mlima Kenya waumie.
Hii mtu naitwa kitendawili ameleta sisi hasara kubwa. Tumeenda hasara hatujaenda. Mtarekebisha hii hasara? Tena tunauliza rais wetu, tafadhali Rais Uhuru Kenyatta. Hata kama unatudharau, hata kama utakii sisi mema, kutuletea mzee ya miaka 80 atuongoze ni kukosea sisi heshima. Unakubaliana? Sasa hii mzee sasa sikia. Hii Raila anasema ati akiwa rais atapiga mtumba marufuku. Watu gapi hapa wanavaa mtumba, wanavaa mtumba? Sasa huyu mzee anatukana nyinyi. Anasema ati nyinyi ati mnavaa nguo ya maiti. Alafu Uhuru Kenyatta rais wetu anatuambia atatuchague mtu anatukana sisi ati tunavaa nguo ya maiti. Mnaweza kubali? Tena hii mzee na bibi yake, bibi ya hii mzee anasema ati bwana yake akiwa rais ati atafunga makanisa ile dogodogo. Sasa mimi nauliza watu wetu wa Imendi Central, hii mzee mkimwangalia nyinyi mnaweza kujua kuliko mimi, ni mzee ama ni kuchanganyikiwa? Ati unasema ni nini? Kuchanganyikiwa? Sasa sikia, hiyo kujaganyikiwa amelete kwa serikali yetu. Uhuru mwenyewe na serikali wamechanganyikiwa kwa sababu ya hii mzee, si ndio? Lazima muamuke mapema, tuweke hii mzee kwa hili baro, tusukume express mpaka Bondo. Niko tayari. Huyu pia gavana wenu, huyu Kenani, huyu kinaitwa Murungi, anakosea Wameru heshima. Sasa mimi nauliza, huyu Keraito Murungi wameshikana na Uhuru kukosea sisi heshima na kuonesha sisi madharau. Ate Keraito Murungi anaambia Wameru wachague kitendawili, mnaweza kubali? Nyinyi mko na nafasi, huyu Keraito mfundishe yeye adabu, mfukuze yeye mweke ameweka mentore. Mtafundisha yeye adabu? Mtafundisha Keraito adabu? Hata Keraito mkifundisha yeye adabu, kama amechoka kukaa Meru, pia yeye mweke wheelbarrow, msukume kwa Raila huko Bondo. Tumekubaliana? Harabe! Harabe! Sasa mimi nauliza, hata kama tungesikiza Uhuru tuseme okay, wewe ni kiongozi wetu, wacha hii mzee yako tumusamehe makosa yake, hata kama ni mingi. Ile ya kungoa leri tumusamehe, ile ya kukataa kanisa tumusamehe, ile ya kutukana sisi tunavaa nguo ya maiti tumusamehe, ile ya kuharibu serikali yetu tumusamehe, ile ya kupandisha bei ya unga tumusamehe. Lakini hata tukimsamehe, nyinyi mkiangalia Kenya iko na deni ya trillion 9, vijana milioni 6 hawana kazi, watu 14 million wako kwa CRB. Hii mzee ya miaka 80 anawezana na hii Kenya? Anawezana naye? Wacha nimuulize nyinyi, mkutano wa baraza la mawaziri ambaye rais anasimamia huanza saa 2 mpaka saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mpaka saa 11. Huyu mzee akiingia mkutano saa 2, ikifika saa 5 amelala hajalala. Analala hajalala. Na sasa huyu ndio Uhuru na Kiraiko anatuambia tuchague. Tunaweza kubali? Hata siku hizi akienda mikutano anakaa na kijana anaitwa Junet. Katikati ya mazungumzo anasahau ni nini alikuwa anasema. Huyo kijana ndio anakumbusha yeye. Huyo ni mtu anaweza kuongoza Kenya? Sasa watu ya Imenti, mtatuchagulia gavana wa bottom up? Mweka mentore. Wapi kule ameweka mentore? Huyu Moses Kerema amefanya kazi hajafanya? Kerema amefanya kazi hajafanya? Aendelee asiendelee? Huyu Kagore Moronge anatosha senator? Atoshi? Anatosha? Atoshi? Huyu mama wetu, mama safi Kailemia, anatosha? Atoshi? Mutachagua MCA wa UDA? Harabe! Harabe!
Mtaamuka mapema? Saa ngapi kuchagua William Ruto? Saa ngapi? Saa ngapi? Harambe! Asanteni sana. Haya. Tumekubaliana jameni. Tukiwa sentimenti kaguma, tunakuhakikishia kura yako hapa ni 100 kwa 100, si ndio? Hebu tuone kura ya William Ruto, kura ya William Ruto. Nataka niongeze niseme mimi nikiwa kadhuri kwangu mnajua ni sentimenti. Na tumeungana na ndugu yangu Meleka Lenturi kuomba kiti mimi ya seneta na yeye gavana wa Meru, si ndio? Baba botera kwa kinganyo tengo yote tanaja. Tuare bakone eje, na bakone eje nukondole kari hakuna soko iku hapa kabisa, sindio? Mahospitali hakuna dawa, sinamna hiyo? Iboku wanatoche nchavirikare ke nani? Iboku wanatoche nchavirikare ke nani? Kweke na medeka lentole? Ambo nendale kora medeka lentole medeka! Asanteni sana, alafu pia uyu kijana ni rafiki yangu sana uyu daktari Motea. Ibo chore wakwa sana daktari. Daktari na tafadhali support yeye na pia Kirema na pia mama Safi Kairemia tuko pamoja kwa mrengo mmoja UDA. Asante sana. Haya, wapi nduru ya huyu kijana wetu daktari jameni? Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Harambe! Hebu niombe rais kitu moja. Sababu tunajua yeye ndiye atakuwa rais wa tano. Tunakubaliana hiyo? Tunamwambia zili wakulima wa maembe hii area. Kwa hivi hapo kwa agro-policing companies, tunahitaji maa upande wa kaguma. Tunakubaliana hiyo? Jambo la pili, tutachagua gavana wetu Meleka Lentore. Tunamwomba akiingia aleta kaproz upande wa kaguma. Mungu awabariki na watende. Asante sana. Aya, niko na mungwana anaitwa Meleka Lentore. Wapendore ya Meleka Lentore, jameni, wapendore ya Meleka Lentore. Antubeto bakaguma, arambe. Arambe. Asanteni sana, ibuwe gano ntubo tukaribisha. Na nkwe ndovoria. Ntukwera tuare amo sea manjone. Buta uwe turete presidente to William Ruto. Tebobo amueterie. Tota Moreta, tota Arielandro, boato akure ibou, nke diria, antobaka omama ketietore, dene yarive nyusia Meru, ibabo bore ambe cheire nye nyinge muno, non toba marori ya, non toba kuare, na manto yama inge, lakini non toba odoku, Wake nyumuwa keto kuenda kuitalo yene keto wake ngangi Otia inyaka muruere haki nyae mwe Teta asawa Ibo kenda to kenda Bondura mbaka zoko Natuwe kena kaburo yu Mwamu hata mokono Mwato karia ntobeto Na kathuri mwenge Na mama Safi Na kerema Na kaimanyi Arambe! Arambe! Ibuaga sana, ngayabo darimeto aburitirangwe. Asanteni sana. Aya, wacha tumusikize. Mungwana wetu anaitwa Moses Kerema. Wapinduru ya mjumbe wetu Moses Kerema. Aya, aya, Yesu asifiwe. Na uko nyuma wana Yesu. Naibu wa rais, nilikuwa na ndani hao wananchi watukufu wa Kagoma. Waliniambia nikikuta hapa uje uwasalimie na uambie vile utawafanyia kura itakuwa sawa. Nimelipa ndani ama sijalipa?
Nimelipa ndani ama sijalipa? Haya ingine. Naibu wa rais, hapa tuko kitu naitwa Gaito Airstrip. Uwanja ya ndege iko hapa. Mbeka. Bwana mbeka lentore. Kama mungetaka naibu wa rais angetusikiza. Lakini kuna kuwa na confusion sijui ni ya nini. Naibu wa rais, hapa tuko kuna airstrip hapa inaitwa Gaito Airstrip. Na umetenga 108 million iko kwa account ya KAA. Naomba ukipita utuchungie hapa, kwa sababu kazi hapa ni kuchimba mawe, na mawe inamalizika, na hao watu wanataka ajira ya bandae. Ni kwa jema si kweli? Tena kuna jina iko hapa inaitwa jina re. Ukiingia ikiwezekana serikali yako inunue jina re, irudishie wananchi wenyewe, na ndio hawa. Ni kwa jema si kweli? Na nikimalizia ya mwisho, hiyo barabara imefungwa kwa sababu nilipiga kura no kwa BBI. Nikaambiwa nipige yes kama nataka barabara iendelee. Nikakataa kuuza wananchi. Nilifanya mzuri ama nilifanya mbaya? Na kwa hivyo, kwa sababu rais, makamu wa rais ni rafiki yangu, kama vile Kebake walikuwa rafiki na Kaito, kama vile Kebake walikuwa rafiki na Mwiraria, na mnajua vile sauti menti na novi menti iko mbele yetu, mnafikiri ataninyima msaada ya kusaidia nini? Ni kweli ama si kweli? Tutaendelea mbele, tutaendelea. Kura zote ni za nani? Ni za Ruto. Kura zote ni za nani? Kura zote ni za nani? Asanteni sana, Mungu ambariki. Haya, tuko na mama anaitwa Elizabeth Kailemia. Wape makofi ya mama wetu Elizabeth Kailemia jameni. Anatafuta kiti ya women rep. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Onwa Karambu Elizabeth Karambu Kailemia, mama safi. Huyu ni mama wa kweli. Mimi nilikuwa hapa Kagoma the other day. Sikuwa hapa. Nikuwa hapa na ndio kwa ndobori ya Teranto Beto. Kokaringera William Samuel Ruto kura. Obani ni Nigeria. Akarambu kaila nyawa hapo hapo ringera kura. Obani ni wendo. Obani ni wendo. Aya asanteni. Ankoronga make mbona magaya tewete kenya. Mtakuja hapa tena. Asanteni sana. Tuko na Getora Kome ambaye ni MCA wetu wa ngambo hiyo. Wangambia. Harambe. Ruto e. Ruto. Ruto e. Ruto. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Ruto. Mungwana, upendo ulio nao kwetu wa Meru ni upendo mwingi sana. Ametembea mara moja, ametembea mara mbili, ametembea mara tatu, ametembea mara nne. Tumulipe na kumpigia kura nyingi. Wale watapigia kura mikono juu tafadhali. Asante sana. Mimi naitwa Abel Kome Getura. Aja ni mbaundare, bumete mwanga njero tererorea, nduga turuga ture this time. Asante. The fifth, UDA, governor, UDA, senator, UDA, women rep, UDA, MP, UDA, MCA, UDA. Thank you, God bless you. Ile airstrip mumesema iko hapa. Iyo airstrip nataka ni mwambie mheshimiwa, iyo airstrip tayari tumeweka milioni 180, tutahakikisha kwamba hiyo airstrip inajengwa. Tumeelewana? Tumeelewana jameni? Watu wa Kagoma tumekubaliana. Tarehe 9 mwezi wa 8 tutatengeneza pamoja. Tutapiga kura pamoja. Tutatengeneza serikali ya Kenya pamoja. Hebu ni wale wana wanasema tutatembea pamoja pamoja pamoja. Hapa niko na Justin Muturi ambaye ni speaker wetu wa bunge la kitaifa. Wape nduru ya Justin Muturi jameni. Hapa niko na Professor Kedure Kendeke kutoka hapa Tharaka Nithi. 1 minute wana speaker. Asante sana. Anubethu waka mamwe mugeni. Sasa yangu ni machache ni kwa kukonfirm tu. Muna kumbuka kwamba mumesema muko na habari kamili ya kwamba tarehe 9 kama kabisa
tufukuza mtu anaitwa kitendawili, ni kweli? Arabe! Asanteni sana. Tumekubaliana watu wa Kaguma. Kwa sababu mko na shughuli nyingi, nimeona mko na kware hapa mnaendesha biashara. Kuna namna hiyo? Lakini nitarudi hapa tena tukubaliane na sisi wote.